Sisi tujipanga kwamba tutapambana na timu kubwa na timu yenye wachezaji wazuri. Kikubwa tulikuwa tunapambania pointi 3 lakini imeshindikana. Unajua game matokeo yote yanaweza kutokea ndani ya dakika 90. Kipindi cha kwanza tulijitahidi kumaintain, kweli wakakosa matokeo. Kipindi cha pili ndio kilichotokea kimetokea. Wamepata nafasi ya adhabu kubwa, wamefunga na sisi tumepata chance pia tumeshindwa kuitumia. Kwa hiyo moja ya mchezo umemalizika, tutajipanga kwa ajili ya mechi nyingine. Mwalimu ana tatizo kidogo kikozi, kwa hiyo sauti yake iko chini, tumsikize kwa makini tu. Swali la kwanza. Swali amna. Asante mwalimu. Haya. Asante sana. Mchezo unaendelea. Nilikuwa nakiona na kitu. Mimi niliona kama ni tatizo simple upande wao. Niliona Mohamed Samata alikuwa kupata asilimia 60 ya energy yake. Kama kilichopata pale kwa shaka ta upepo. Sasa siku ile sehemu yake kuchelewa kwa sababu alikuwa ni sehemu ya ndani ya mpaka wa mchezo au unadhani alikuwa nje alikuwa hawezi kuwa kama alichukua na kitu. Kila mmoja na mtazamo wake, na sisi tulikuwa tuna mipango yetu na yeye alikuwa na kazi maalum mule kiwanjani. Kwa hiyo kwa sisi kwa muda ule alitupa 85% ya mchezo. Baadaye tukaona sasa hapa time yake imeisha, ndio maana tukamuingiza mtu mwingine, lakini si kama hakuwa katika kiwango bora. Kuna nafasi ambayo aliambiwa maeneo yako haya kwa mchezo huu unatakiwa uende hapa, mwisho wako uishi hapa. Kwa hiyo kwa mtazamaji mwingine ataona kwamba hakuna kitu ambacho amekifanya kiwanjani, lakini sisi tumeona kuna kitu kakifanya kiwanjani. Mimi na maswali mawili. Mzee tukio ambalo limeamua matokeo ya leo. Hapo nilikuwa kwenye mtazamo aina gani? La pili nilikuwa kwa mtazamo wangu mimi niliona Reliance alikuwa anacheza kama lone striker na kuzungumzia performance yake kwa na kikosi yote kwenye timu yao. Kwanza kuzungumzia matokeo, muamuzi ndo mwenye kazi yake. Si kazi yetu kufundisha wachezaji wanacheza, muamuzi anasimamia sheria na kutafsiri. Kwa hiyo kwenye hilo no comment. Lakini ukimzungumzia Usaji alikuwa anacheza na Kabula, anacheza striker wawili na alikuwa kwenye kiwango 50-50, hakuwa katika good performance katika mchezo wa leo. Lakini hiyo inatokea mechi hii, mchezaji anaweza kuwa kiwango bora, mechi nyingine akawa kidogo huko chini. Yuko sawa au ile game fulani ya kwako mchezaji sawa. Mchezaji kama mchezaji inategemea mechi gani na anacheza na kina nani. Sababu yule mshambuliaji lakini anacheza na mabeki gani. Kama anacheza na watu bora, hata yeye akiwa bora pia basi kutakuwa kuna ushindani. Kwa hiyo Usaji alikuwa anacheza na mabeki bora, ndio maana ukumuona mwelekeo wanjani.